hapa Mbogoro. Ile kitu ningependa tu niseme kwa kifupi. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Ubado ambaye ni rafiki yangu. Huyu Mheshimiwa Ubado ni rafiki yangu sio ya jana. Nimemtoa huyu Ubado miaka 20. Kuna siku alikuwa anahitaji rafiki wa kusimama na yeye, alikuwa anatafuta kiti ya chama ya Kenya Sugar Board. Na akanitembelea na nikapatia yeye kura yangu. Siku hiyo kura yangu ilikuwa ya wadili, ilikuwa nzito. Nikaanzisha kile na kwa tano. Ndio mnaona hatuachani na Ubado. Kwa sababu tunaona mbali. Mkiona sasa mkiona Ubado hapa, mtu asiende kumsumbua akioo kufanya nini. Ubado ni rafiki yangu ya muda mrefu, na mimi ninaamini kwa marafiki. Kama mtu ni rafiki yako, hata ifike mahali ambapo ni pagumu, lazima usimame na yeye. Mimi nimefurahi sana kwamba hata na yeye leo amekuja kusimama na mimi, kwa sababu anajua ya kwamba kuna maneno magumu katika Kenya hii, lakini that is when you need friends who are loyal friends. Na mimi nawashukuru sana watu wa Migori kwa sababu mmekuja. Wakati nilipanga na rafiki yangu Kopio, and I want to thank my friend Kopio, kwa sababu unajua Kenya hii vile mlisikia ndugu yangu Ubado akisema, kuna kasumba imeingia Kenya ya watu kutisha watu wengine. Badala ya watu kuuza sera ya chama yao, wanauza uoga kwa watu wengine. Na sisi tunataka kuambia wale wanauza mambo ya uoga, bei ya uoga imeshuka chini sana. We Kenyans cannot buy fear. If you have no agenda, and if you have no plan, and if you have no program to sell to the people of Kenya, I can tell you, you will make a loss trying to sell fear. Kwa sababu hii uoga wanauzia watu haina bei na haina maana. Wakenya hawa wanatafuta mambo yao, watoto wao watasoma namna gani? Wale hawana kazi watapata kazi kwa njia gani? Wale wenye biashara ndogo, biashara zao itaikuzwa ikae namna gani? Watu wa Migori wanataka kujua factory hii yao itasimama na kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima ya sehemu hii kwa Tanzania. Hawataki kujua ati atapelekwa kwa EACC, sijui atapelekwa kwa DCI, ati kwa sababu ni rafiki ya mtu fulani. That is the kind of nonsense we don't want in Kenya. Everybody should sell their ideas and their programs. They should not be selling fear, threats, blackmail, intimidation on Kenya. Unaelewana watu wa Migori? Na mimi nimefurahi sana kwamba tumefika hapa. Wakati niliongea na hawa viongozi, niko hapa Nairobi, niko hapa na Kitayama, niko hapa Kitayama pale, nikaongea na Mheshimiwa Ubado kama coordinator wetu wa sehemu hii, na tukasema kabla hatujaenda kanisani na tufanye ile kazi nyingine ambayo tumekuja, niliomba ya kwamba nionane na hawa viongozi wa chama. Kwa sababu njia ya kuondoa ukabila katika Kenya ni kuwa kupanga siasa ya Kenya kwa msingi wa chama ya kitaifa. Hiyo mnanielewa? Yes. I want you to understand this properly. Shida ya siasa ya Kenya mahali pakubwa ni mambo ya ukabila. Na basis ya ukabila katika Kenya ni kwamba watu wengi hawataki kufanya kazi ngumu ya kujenga chama ya kitaifa. Kwa hivyo kila mtu anatengeneza chama ya kabila yake. Na hiyo ndio inakuwa msingi ya ukabila katika siasa.
Mimi nataka niwaulize viongozi wa Migori vile tunauliza viongozi wote wa Kenya. Tunataka kujenga chama ya kitaifa ndio itusaidie kujenga network ya kitaifa na kujenga siasa ya kitaifa ndio tuweze kuondoa siasa za kikabila. And that is why it is very important to Kenya that today we have a national party that can carry a national agenda and that can deliver a government that has a national face. And that is why the work you guys are doing as coordinators of UTA on the ground is important, because we want to build this party across Kenya. And UTA must be a party of choice in Migori, as it is a party of choice in Murang'a, as it is a party of choice in Mombasa. And I want to encourage all the other political parties, including ODM, I want to encourage all the other political parties to build a national network. All other parties should make the attempt to build a national network in every part of Kenya. That is the only way we are going to take the politics of our nation away from ethnicity into the realm of agenda, manifesto, program, ideas that can build our nation, ndio tuondoe siasa ya ukabila katika Kenya. So, you guys, nataka hawa mkotile taswa nisikize vizuri. Sawa sawa? Ile kazi mnafanya inakaribiana na kazi ya Mungu, kwa sababu ndio itatusaidia kujenga urafiki kwa Wakenya wote. Itatusaidia kuondoa siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila kiongozi aende kila mahali, awe na network ya chama kila sehemu, ndio wakati tunaenda kutengeneza serikali ama tunaenda kushindana, tunashindana kwa sera. Hatushindani ati chama ya kabila hii na chama ya kabila ile, hapana. Tunashindana chama na sera yake namna hii, na hiyo chama ingine na sera yake namna ile. Ndio tunataka kushindana. So I want to encourage you, wanachama na hawa viongozi wengine wote, tunataka kuregister members. Sasa mmefikisha watu 1030 hapa Migori. We want, as chairman says, in the next 3 months, we want to register 100,000 members in Migori County. Yeah, so that we can build a party that will carry the agenda of the whole nation when we form the next government. Na mumesikia, agenda ya chama ya UTA ni kazi na kazi. Agenda ya chama ya UTA ni bottom up. Tunasema, kabla hatujasumbuliwa na hii mambo mingi ya kusema badilisha katiba, ipatikane kiti ya prime minister, ipatikane kiti sijui ya nani, ipatikane cheo sijui ya nani, wacheni kwanza mambo ya badilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Ndiyo tunawambia hawa wadosi wetu wote, si watu wabaya, lakini agenda yao ndio iko kombo. Tunawambia kabla hatujatuambia tubadilishe katiba, ipatikane cheo fulani ya wadosi, ipatikane vyeo fulani ya wao kugawana, ipatikane mamlaka sijui tugawane na kina nani. Kwanza wacheni mambo ya kubadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe hii uchumi, ili watoto wetu ambao hawana kazi na ni wengi, kwanza tupate kazi ya hawa vijana. Kabla hamujasema tubadilishane mambo ya mamlaka, kwanza tubadilishe uchumi, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa waweze kupata pesa ya kupanua biashara zao. Kabla hatujafanya hiyo mambo yenu ya katiba, wacha kwanza mkulima wa miwa, wa kahawa, wa chai, wa mahindi, wa avocado, kwanza tuwapatie pesa ya serikali na factory zao zifanye kazi na wapate soko la mazao na mazao yao, ili waweke pesa kwa mfuko, ndio tutakuja baadaye kushughulikia mambo ya viongozi. Yes. Watu wa Migori. Yes. Ala? Yes.
Tunasema tuanze kwanza na kazi ya wananchi. Yes. Hii kazi ya viongozi ngoje. Kabisa. Sasa mimi nauliza nini watu wa Migori? Hapo kila siku tutakuwa tunaongea tu cheo nani atapata mambo ya viongozi all the time. Siku gani tutaongea mambo ya wananchi? Yote. Ama namna gani hivyo? Na unajua sasa hawa mahasla wengi wametengeneza gengi ya mahasla wote Kenya. Ndio unaona hawa watosi siku hizi hata na hao wanajaribu kutengeneza gengi yao ya watu wao. Gengi ya watu saba watawezana na hii gengi ya mahasla. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Na wamejaribu kunipangia. Lakini na mimi nimejipanga na mahasla.